kuhusu county. Eti Sakaja afanye kazi. My friend, waje tuwaambie hivi. Sakaja anafanya kazi. Anafanya kazi. Waje waje mzee. Eh mzee. Wewe kama uko na swali ndio hapo. Kama uko na swali ndio hapo. Wewe bwana, wewe JC uko hapa hivi. Kama uko na swali ndio mkono. Mwache kelele. Mwache mkono. Iko watu wame nyamaza, nyinyi mnatusumbua hapa. Kwa nini nasema Sakaja anafanya kazi? Hizi ndizo sababu zangu. Sababu ya kwanza, ukitembea kaunti mzima ya Nairobi, kuna watu unaona wanafaa nguo ya green. Wanafanya nini? Wanasafisha mji. Hiyo ni kazi ya Sakaja ama si kazi ya Sakaja? Yaani wewe unataka Sakaja atoke kwa ofisi akuja panguze mafi yako ndio unaona anafanya kazi? Mwambie bwana. Bwana, vitu zingine wakati unaongea lazima utumie akili kama mtu mkubwa. Sakaja ako kwa county kupanga kazi. Kitu kingine, Nairobi mmekuwa wengi. Hilo mmeja. Hilo mmeja. Kisii. Hapo sahi hapo Kisii. Nairobi mmekuwa wengi mpaka saa hii tunataka kufukuza wengine waende nyumbani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wewe wa kwanza jiangalie, uko msafi? Ndio ukuje useme kama county iko safi. Sababu mahali unaishi lazima make sure iko safi. Uwezi kuja kutupa takataka ovyo ovyo unasema Sakaja afanye kazi. Useless. Wajeni Sakaja afanye kazi mpaka 2032. Kama wewe ni mwanaume kuja kwa baro, umutoe 2027. Bwana, ona kuna swali. Yes. Kuna swali. Yes. Na ndugu yangu, wewe mwenyewe una speaker. Yes. Member, unakuwa commission. Hapa sisi office. Eh, kitu ya pili. Yes. Unasema kwamba kuna watu wa green wanasafisha mtaa. Nani hao? Nairobi. Hapa hivi tuko Nairobi ama tuko Kiambu? Tuko Nairobi. Wako wapi watu wa green? Yes, let me inform this at this bugger. I'm requesting this. I'm just withdrawn my statement which you asked me to do. So I'm appealing for a minute to ensure that the speaker was here get informed. Yes. Mr. Sir or Mr. MP, the Sakaja you are praising, what you are doing here, ni kama mtu kukunia inje ya choo alafu na msifu ya kwamba amejenga choo. Amejenga choo na anakunia inje ya choo. Ukienda kwa hizo kazi ambayo watu wa green wanafanya, wanatoa takataka ndani ya mitaro, wanawekelea kwa ukweli. As I finish, Mr. Sakanya's master anajaribu. Hakuna haja ukuni ye kwa chona ubebe mafu wende nao kwa nyumba. Hakuna kitu kwa kusaidia. Thank you. My friend, nikikupe hii flow, kuja kwa hii flow kuongea. Please, nikikupe ya time, kuja kwa hii flow kuongea. Please, kwa na rizipe. Heshimu wendamu. Atutaki hapa abusive language. Hey. Kama unataka abusive language, waenda kwako. Good. You are here na mimi na watoto wako. Yes. Una mimi hapa. Hey, don't do that. Mimi bunge na mwanaisha. Ati you are stupid. Yes. Na umalize hiyo kitu. Yes, Mr. Speaker, I apologize and let me finish. Apologize. I apologize when. Mimi nilikuwa nasema hivi. Bwana Sakaja anafanya kazi. Hao watu wa kuandikwa kazi wafanye kazi ya cleaners kwa nini ndio wanafaa make sure hiyo takataka inaenda wapi? Si governor.
So mimi nawaambia hivi tafadhali, kazi ya governor, kazi ya governor ni kupanga kazi. Ashapanga watu wake, so kwa contractor ndiye anafanya make sure uchafu imeenda wapi. Finish. Mada ya pili. Wanasema kuwa Mount Kenya na Eastern waungane, waone kama tutatua Ruto. That is not and void. Ruto ni mpaka 2032. Upende usipende, Ruto ni president mpaka 2032. Kwa sababu gani nasema hivyo? Bwana Speaker, sisi tuwaje kujidanganya. Hii kitu Mount Kenya na Eastern nyinyi mnaota president ni Ruto mpaka 2032. Kwa sababu gani? Wewe jiulize, Ruto aliingia bila Nyanza, akaingia. Sasa hii akona sama unyasa kidogo, hata kama ni 40%. Akona system, utakuja kumtoa na nini? Eh? Matiangi ni 2032. Ruto atamwachia. So ndio naomba hivi. Tafadhali ndugu zangu wa Mount Kenya, ndugu zangu wa Kamba, nyinyi jipangeni tuoshe 2027. Ya mwisho wanasema mambo na ambassador sijui ODM vacant. Mimi leo natetea Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Wewe uko hapa unataka kazi. Unajua venye kazi inakuwa applied. Usikae kwa mlango yako Raila akuja kutafuta ukakupe kazi. Haiwezekani. Sasa hii mnasikia? Hapo na wewe ndio. Sasa hii order. Ndugu yangu. Bwana order. Hakuna pale penye mlango sisi kama wanabunge. Kama Raila akisema ni kwa barabara, tuko kwa barabara. Akisema wapi, tuko hapa. Hakuna mlango yetu na kama tuko hapa active kila siku. So the only thing tunaomba tu ilikuwa tu just request. Hizo vacancies aeke watu wanabunge. Wabunge le mwananchi. Hata jambo si hiyo ilikuwa point. Sasa mimi nauliza swali. Umemaliza? Umemaliza? Na mimi niko na uchungu sana baba Raila Amolo. Haujaipigia Raila. Na sisi tunasema hivi. I'm just agreeing with you, but point of order. I'm just writing on a point of order. You know,